Baba, tunajikabidhi saa hii. Tunaomba mkono wako Bwana ukawe katikati yetu tunapojifunza tukaweze kuelewa. Lakini Mungu, naomba ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na neno lako ulilonipatia, nikalifikishe bila nyongeza. Lakini Mungu, ukawafungue watu wako wakaweze kuelewa kile ulichokikusudia ndani mwako. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Somo nimesema linaitwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Kwa anayeandika, utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu katika ukamilifu wake. Uwepo wa Mungu katika ukamilifu wake. Haleluya. Tumeandika, tunaoandika. Ni uwepo wa Mungu katika ukamilifu wake. Hapa nitasoma kidogo alafu tutaendelea. Ni kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 14. Tasoma. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tunapoongelea utukufu wa Mungu, nimesema ni uwepo wa Mungu katika ukamilifu wake. Ukamilifu wa Mungu maana yake ni, ili tuseme huyu mtu ana utukufu wa Mungu au ukamilifu wa Mungu, maana yake ni Mungu anajidhihirisha ndani mwake katika uungu wake. Hiyo ni point namba 1. Mungu anajidhihirisha ndani mwake katika uungu wake. Lakini pili, Mungu anajidhihirisha ndani mwa huyo mtu katika uweza wake. 3, Mungu anajidhihirisha ndani ya mtu katika mamlaka yake. Namba 4, Mungu anajidhihirisha katika utendaji kazi wake. Narudia. Ili mtu aonekane ana uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, ukamilifu wa Mungu, maana yake ukamilifu wa Mungu maana yake uungu wa Mungu uko ndani ya mtu. Lakini pia uweza wa Mungu uko ndani ya mtu. 3, mamlaka ya Mungu inakuwa ndani ya mtu. Na namba 4, utendaji kazi wa Mungu unakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoke kidogo, nitarudi huko. Somo letu linatoka, somo letu la wiki ya Nazareti linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 1 hadi wa 22. Mimi nitasoma mistari miwili tu alafu tutaendelea katika kitabu hicho. Mstari wa 1 na wa 2. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, Isaya 60 sura ya 60 mstari wa 1 na wa 2 nimesema nitasoma. Lakini somo la Nazareti, wiki ya Nazareti, tumesimamia mstari wa 1 hadi wa 22. Mstari wa 1 unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama,
giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya. Tunasema hata kama dunia itakuwa giza, bali wewe utafunikwa na utukufu wa Mungu ambao kila mmoja atauona. Hata kama dunia itakuwa giza, bali wewe utafunikwa na utukufu wa Mungu ambao kila mmoja atauona. Ndio katika kitabu cha Isaya hapa, hii mistari niliyoisoma. Lakini unapofunikwa na utukufu wa Mungu, mambo yafuatayo yanatokea kwako. Unapofunikwa na utukufu wa Mungu, mambo yafuatayo yanatokea kwako. Namba 1, watu wataona ukuu wa Mungu kupitia wewe. Tufungue kitabu cha Danieli sura ya 3, tutasoma mstari wa 24 na 25. Kitabu cha Danieli. Aliyefika anaweza akanisomea. Danieli sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Acha nisome. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu 3 hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu 4, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhala, na sura yake yule wa 4 ni mfano wa mwana wa Mungu. Tumesema watu watauona ukuu wa Mungu kupitia wewe. Hapa tunaona mfalme Nebukadreza alistaajabu, manake aliona ukuu wa Mungu. Hapa nyuma hatujaisoma, lakini kina Shadraki walikataa kuabudu sanamu ambayo Nebukadreza alitengeneza. Na kwa kuwa walikataa, sasa ikashinikizwa kwamba wapewe adhabu, nayo ni ya kutupa kwenye tanuru la moto. Sasa wametupa kwenye ile tanuru la moto, lakini cha kustaajabisha Mungu akawaokoa. Mfalme akashangaa kwamba ametupa watu 3 na walikuwa wamefungwa. Lakini sasa mfalme anaona wako watu wangapi? 4. Na yule mmoja anamtamka kwa kinywa, manake ametambua tayari Mungu yuko katikati ya wale watu. Sio tunatambua sisi Mungu aliyeko katikati yetu? Wangapi tunajua Mungu aliyeko katikati yetu? Wangapi tunajua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi? Haleluya. Pointi yangu ya pili, hautapata madhara yoyote, wala silaha za adui hazitakupata. Hapo kitabu cha Isaya 54:17. Isaya 54:17, kwamba neno linasema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Ndio kwamba tunasema utakapokuwa umefunikwa na utukufu wa Mungu, hakuna silaha ya adui itakayokupata, kwa sababu Mungu mwenyewe anakutenga na anakufunika na kukinga na hizo silaha. Lakini pia hautapata madhara ya aina yoyote. Hebu tuangalie Isaya 43 mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya utukufu wa Mungu ambao tumeusema ni ukamilifu wa Mungu,
tafsiri yake, hautapata madhara ya aina yoyote, wala hakuna silaha itakayorushwa juu yako na ikafanyaje? Ikafanikiwa. Haleluya. Tunaona hata kina Danieli Mungu aliwanusuru. Namba 3, watu watamtukuza Mungu kupitia wewe. Unapokuwa na utukufu wa Mungu, watu watamtukuza Mungu kupitia wewe. Tunarudi kwenye kitabu cha Daniel, sura hiyo ya 3, tutasoma mstari wa 28. Watu watamtukuza Mungu kupitia wewe. Yaani jinsi utakavyoonekana, muonekano wako, utukufu ule uliokuvika ndani mwako, kwamba tutamuona Mungu wako, nasi tutataka kufanyaje? Kumjua. Lakini tutamtukuza Mungu hata kama wakifanya ubishi. Iko wakati watafanyaje? Watamtukuza Mungu wako. Ndicho kitu kilichotokea kwa kina Daniel, Meshaki, Shadrach na Abednego. Namba 4, unapofunikwa na utukufu wa Mungu ndani mwako, watu watabadilishwa au kuokolewa kupitia wewe. Watu watabadilishwa au kuokolewa kupitia wewe. Tukisoma hiyo Danieli 3:28 hadi 30. Anasema, Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Haleluya. Kwamba amesema kwa kuwa nini? Turudie wote hapo. Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mfalme anakiri, anasema hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mfalme alibadili amri yake na kuamuru aabudiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Maana yake kina Meshach na Shadrach na Abednego walipata nafasi hata ya kufundisha, kueleza na kumfunua Mungu wao kwa watu wa Babeli. Haleluya. Walipata nafasi ya kumfunua nani? Mungu wao kwa watu wa Babeli. Wakaeleza ukuu wa Mungu, wakausimulia ukuu wa Mungu. Haleluya. Pia mfalme Nebukadreza na baadhi ya watu walikuwa wameshaona Mungu wa kina Shadrach ni wa aina gani pale Nebukadreza alipotafuta kutafsiriwa ndoto. Danieli 2 mstari wa 10 hadi 28. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na athari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 15. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda
kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Mstari wa 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari akina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Na ahimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko, aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi: usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi: nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. 28. Lakini huyo Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amenijulisha mfalme Tumesikia habari ya ndoto ya Nebukadreza. Tunaposema kwamba pia mfalme Nebukadreza na baadhi ya watu walikuwa wameshaona Mungu wa kina Shadrach ni wa aina gani, pale alipofunulia mfalme ndoto yake, ni kwamba hawa wachawi, waganga, wajuaji wote wa mji ule walikuwa wameshindwa kutafakari, kutafasiri, lakini hata kujua ile ndoto ambayo mfalme ameiota. Maana yake pamoja na kupewa kauli hiyo kwa wakati huo, hawakuweza hata kuchukua muda wa kujitafakari kwamba ni nini nifanye, ni nini natakiwa yani nikafanye nini, kama Danieli alivyoomba muda. Manake tayari walikuwa na uhakika kwamba Mungu wetu hawezi. Walijihakikishia kutokea pale kwamba hili swala ni gumu. Walisema hapa, tumesikia kwamba hili swala ni gumu na hakuna mtu ambaye anaweza kujibu hili swala au kufanya hili swala ambayo huyu mtu ameliomba. Labda wale watu wenye Mungu ambaye hana nini? Nimepotea huo mstari. Lakini alikuwa anamaanisha labda wale watu wenye Mungu ambaye hana mwili, asiye na mwili, asiye na kikao na wanadamu. Lakini wao wana Mungu na siku zote wamekuwa wakiwatishia na wakiaminika kwenye vikao vya mfalme na kuweza kufanya 1, 2, 3. Lakini ikafika hiyo siku Nebukadreza ameota ndoto na kila kitu Mungu anafanya kwa ajili ya utukufu wa kwake. Alimwotesha mtumishi wa Mungu ndoto na akamsaulisha maksudi ili ajidhihirishe na atengeneze mazingira. Sema Mungu anatengeneza mazingira. Mungu anatengeneza mazingira. Kazini kwako Mungu anakutengenezea mazingira. Utauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo akawa amesahau. Lakini hawa watumishi wa Mungu
huyu Danieli hakuwepo wakati hiyo amri inatolewa, hakuwepo. Lakini alipokuja kuipata akaona mbona hii amri ina ukali na kitisho. Lakini yeye hakuogopa kwa sababu anajua Mungu wake ni wa kanuni, sio wa kukurupukia. Akaomba muda. Sema akaomba muda. Akaomba muda. Akaenda mbele za Mungu. Kwanza akaenda mbele za mfalme. Akaomba kwamba naomba nipewe muda nikuletee tafsiri zako zote unazozihitaji. Yeye hakujibu kama wale wengine walivyojibu. Wale wengine walisema pale pale haiwezekani. Maana yake kuna watu wanaabudu Mungu ambaye hawamjui vizuri, hawana uhakika naye. Mwabudu Mungu unayemjua na ambaye una uhakika naye. Haleluya. Mimi binafsi na mwabudu Mungu ninayemjua. Haleluya. Hata kama utakataa, alionitendea ni makubwa. Waliopo hapa wengine ni mashahidi. Mungu alionipigania ni makubwa. Haleluya. Na mwabudu Mungu ninayemjua. Ninasema hivi kwa sababu ilikuwa ni 2016. Mwezi wa kwanza tarehe 18 siku ya Jumatatu. Nilitoka nyumbani vizuri. Tena Mungu alivyo mwaminifu. Nimeamka tangu asubuhi hiyo siku Mungu alijua mwanangu anawindwa. Mungu, nimekurupuka kitandani sasa kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kwenda kule kwa nikakurupuka hata sijaomba. Na wengi tuko hivyo, kuna siku tunaamka, tunaondoka tuko barabarani. Bwana Yesu, naomba unibariki, bariki siku hii ya leo. Uko barabarani. Na mimi ndio kilichonikuta hiyo siku. Na tuko wengi wastahili hiyo. Japo tutakataa hapa lakini tunajijua. Uongo kweli? Uongo kweli? Tupo najua. Mungu hawezi kuleta kitu bure. Mimi nikawa nimeamka siku hiyo. Sikuomba kuikabidhi siku mbele za Mungu. Nilikuwa na mwanangu yule wa kiume alikuwa na miezi 3. Nikatoka naenda kufua nguo zake, alafu ndo niende kule halmashauri Buswelu. Nikiwa nimetoa nguo nimeinama hivi naanza kufua. Roho Mtakatifu akaniambia, "Mbona hujaikabidhi siku yako mikononi mwa Bwana?" Nikiwa nafua hapo, nikaanza kuomba kuikabidhi siku yangu mikononi mwa Bwana. Nikamaliza, nikaenda kuoga, nikajiandaa na kutoka. Nimetoka, nimetembea hatua kadhaa, nimefika nyumba ya jirani. Tuseme kama ni hapa, nimefika kwenye kona hiyo ya kupanda kwenda hivi, hii kona ya hapa. Roho Mtakatifu akaniambia, "Mbona hujaikabidhi safari yako mikononi mwa Bwana?" Hapo ni Mungu yote alikuwa anafanyaje? Anataka kunisaidia. Nikaomba, ninatembea huku ninaelekea barabarani. Lakini nilikoenda huko ndiko nikapata ajali. Nikagongwa na gari nikiwa kwenye pikipiki. Lakini nashukuru Mungu alijidhihirisha. Yaani Mungu alionekana. Ninavyosema hivi, nilimuona Mungu kuanzia eneo la tukio. Nimepata ajali hapo, akatokea kaka anatokea halmashauri, tulishaonana mara kadhaa, mimi namfahamu kwa sura, jina limeshanitoka. Nikamwambia, "Kaka, naomba unisaidie." Akasema, "Dada, nakufahamu, samahani, naomba nikusaidie, ila mimi nimeagizwa na bosi mjini, ila napiga simu ambulance Buzuruga wajiandae kwa ajili ya kukupokea." Nikamwambia asante. Akanipakia kwenye gari, tukaelekea Buzuruga. Tukapita kwanza kituo cha polisi, tukafika Buzuruga, akanishusha, akanikabidhi kwenye ambulance. Lakini njiani huku nilipigia simu baba yangu mlezi na Mungu wangu tu kuwapa taarifa kwamba nimeumia. Taarifa za kazini, yule kaka alipiga simu kuwapa taarifa. Maana yake Mungu alianza kuonyesha mkono wake kutokea pale. Akaanza kupiga simu, akapigia simu mabosi wa wilaya, akapigia simu watu wa kituoni. Mimi nimepelekwa Buzuruga, kaja matroni wangu. Kipindi hicho alikuwa ni mjamzito, mimba ya miezi 8. Yule dada mume wake alikuwa anafanya kazi Bugando. Alikuwa wodi namba 8, wodi ya wanaume waliokuwa wamevunjika kipindi hicho. Akasema, "Ngoja nimpigie mume wangu simu akuandalie kule mazingira. Najua unaweza ukapelekwa Bugando."
Alafu pale Buzuruga Badebola amefika akamwambia shemeji, rudi nyumbani kafate bima ya huyu, mimi nahangaika naye. Piga picha, mtu ana mimba ya miezi 8 na alikuwa kwenye kikao tangu asubuhi, muda huo ni saa 9:40. Wakanichukua wakanipeleka hadi Sekotule. Sekotule pale nikakuta tayari wamewekwa watu, watumishi wenzangu pia wamekuja pale. Nikapelekwa Bugando. Lakini kabla ya kwenda Bugando, Sekotule hapa wakafanya ucheleweshaji. Wakasema huyu tunamhudumia hapa. Yule kaka akasema kwa jinsi ulivyoniambia ameumia hawezi kumhudumia hapo. Japo nimeshaongea na daktari aliyepo anisubiri. Nikaenda. Nikapelekwa Bugando kwa baadaye. Yule kaka bado akamrudia daktari kumuelezea. Lakini nimefika kule, yule kaka ndo akafanya process zote za mimi kuingia kwenye operation. Nimefika pale nikaandaliwa haraka, nikapelekwa chumba cha operation. Navyoambia Mungu ninamuona na nilimuona. Yaani nilipofikishwa pale nilipelekwa theater kule nikahudumiwa. Lakini wakati huo kaka yangu alikuwa akifanya kazi mahakamani kipindi hicho. Alikuwa akimwendesha jaji. Akamuomba ruhusa jaji wake kwamba dadangu ameumia, naomba nikamuone. Jaji akamwambia chukua na gari ukatumie. Akampatia gari. Kwa hiyo sisi ikawa ni msaada kwetu. Maana kule kwenye operation wamenisubiri mpaka saa 8 usiku. Ndipo nikatolewa theater kule. Kwa hiyo ile gari tena ikatumika kuwasambaza. Kwa hiyo nikamuona Mungu kwa upande wa kwanza. Lakini pia nikiwa pale wodini nimeingia. Nikasema hivi Mungu kweli? We Mungu, mimi nakutumikia wakati wote. Kweli Mungu unaweza ukaruhusu mimi napitia haya? Mimi nimeumia hivi. Yaani nikaa najiona wodini nimeumia. Kumbe Mungu ananiambia subiri, hujaumia utaelewa. Ilipofika asubuhi niko bado nawaza, yani Mungu kwa nini imenitokea hivi? Najiuliza, naumia moyoni. Wakapita manesi kuanza kusafisha vidonda. Wakaanzia hapa kwangu. Wakasema huyu hatumsafishi kwa sababu ni post-op wa usiku. Yaani amefanywa operation usiku na ni usiku wa muda umesogea kidogo. Kwa hiyo hawakunisafisha. Wakaanzia upande wa juu. Mimi nilikuwa upande wa chini. Wakasema basi tuanzie upande wa juu. Walipofunua kitanda cha kwanza, ni binti mdogo kuliko mimi, hana mguu mmoja. Alipata ajali, mguu mmoja haupo. Yaani alikuja mwingine ulikatikia vibaya, yani wakaja wakamkata. Hana mguu mmoja. Bado naangalia hiyo kitanda cha pili. Hana mguu mmoja. Kitanda cha 3 hana mguu mmoja. Kitanda cha 4 angalau. Kitanda cha 5 mguu anao lakini tuseme umeoza. Wakifungua, yani walivyofungua hivi, mnatamani mkimbie chumba lakini hamwezi kutembea. Nikamwambia Mungu asante, kumbe mimi sijaumia. Maana mguu wangu nimeunganishwa hapo. Nilimuona Mungu. Bado katika hali hiyo hiyo, wakapita manesi wawili walioniona chumba cha uangalizi kule namba 2 chini emergency. Walioniona wakati bado sijaenda theater. Mguu wangu huu ulikuwa si unatakiwa uwe hivi. Sasa ulianguka hivi. Yaani vidole vikawa vinaangalia huku. Na jinsi ulivyokuwa umechomwa, yani ni damu zinatoka ovyo ovyo. Wale manesi wakaanza kubishana mbele ya macho yangu. Huyu dada ni yule wa jana usiku, hajakatwa mguu. Mwenzie anasema hapana. Huyu sio yeye, yule atakuwa amekatwa mguu alivyoumia vile. Tena mguu limeenda hivi. Wanabishana mbele ya macho yangu. Wakabishana sana, akasema lakini mbona huyu namuona nguo ni hii alikuwa amevaa? Ni yeye. Mwisho mmoja akasema aje aniulize pale. Akaja mtu pale ananiuliza. Kaniambia, "Dada, eti wewe huko umekuja lini?" Nikamwambia jana. Jana saa ngapi? Ndio ule ulikuwa nani, ulikuwa kule umekaa kitanda na mama mmoja hivi mweupe unamwambia nasikia njaa. Nikamwambia ndio. Akamwambia mwenzie sasa ndio huyu. Tulijua unaenda kukatwa mguu.
Nikasema kweli Mungu ni wa nini? Ni wa ajabu. Kweli niliuona ukuu wa Mungu. Niliuona utukufu wa Mungu. Sikukatwa mguu na watu walijua kabisa ningekatwa nini? Mguu. Hata yule kaka nilivyokuja kumwambia aliyekuwa mume wa matroni wangu, akasema yani nisingesimamia mimi ulikuwa unakatwa mguu. Sasa hivi madaktari hawahangaiki na mifupa. Tena kama wako kulikuwa umekatika vibaya hivyo, mara vipande vingine vimetoka, mifupa mingine iko nje, wasingehangaika. Nikamshukuru Mungu. Lakini mbali ya hiyo, katika wodi niliolazwa, kuna manesi wawili niliosoma nao chuo kimoja. Yani bado nilikuwa nashangaa hiki, Mungu ananionyesha hiki. Niko na zubana hiki, Mungu ananiletea hiki. Nikashangaa amekuja wa kwanza, Divina, ni wewe? Pole. Kwa hiyo nikapata ndugu wa karibu. Sijui mnanielewa ninavyosema kwamba unakuwa na mtu mahali. Yani Mungu anakutengenezea mtu jioni ya leo. Mungu anakuandalia mtu jioni ya leo. Mungu aliniandalia watu. Katika wodi hile nilikuwa sipati shida. Hata shuka ziishe nitaletewa. Nitaambiwa wewe shuka zako hizo hapa. Hakuna shuka, lakini wewe hatuwezi kukuacha hivi. Mungu akanipa nafasi ya kupata upendeleo. Haleluya. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwa hilo. Nikamtukuza Mungu. Nikaona ukuu wa Mungu. Lakini Mungu bado alikuwa na mimi siku kwa siku. Mungu alikuwa akinipigania. Niwaambie, sijawahi kusema hichi, labda kama baba niliwahi kukuambia. Yani nashukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Yeye aliniponya, alinisaidia. Alinitetea pakubwa. Mguu wangu ukiuona sikutegemea. Kwanza nilikuwa naumia, kwanza nawaza iko siku kweli mimi nitasimama kuimba. Nikawa nasema mimi ndo mwisho tena wa kuimba uinjilisti kwaya. Lakini nikwambie Mungu akikukusudia atakutengeneza. Kuna kipengele hapa ambacho kiko huku mwishoni. Nafikiri tutakuja tu kukiona, japo nilikipitia kidogo. Mungu akikukusudia atakutengeneza. Mungu akikusudia atakutengeneza. Nisema kwamba ukamilifu wa Mungu ni kuonekana katika uweza wake, katika uungu wake. Mfano Mungu Baba akionekana katika uungu wake, maana yake anasimama katika uumbaji. Mungu mimi alisimama katika uungu wake. Alisimama katika uumbaji. Kila nilipokuwa nikirudi hospitali, nilikuja kanisani kwanza. Kabla ya hapo nilikuja kanisani. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Nimekaa pale. Naona uinjilisti kwaya wanasimama. Wamesimama watu wawili kuimba. Niliumia moyoni. Kama kuna watu hapo wanakumbuka, ni mashahidi watakuwa. Nilitoka hapa mbele, nilisimama na magongo yangu. Yani nilisikia tu kama kitu kinanisukuma. Nikaja kusimama hapa. Kulikuwa kipindi kile kulikuwa na ile madhabahu ilikuwa ya mbao pale. Ndio nilikuwa naegemea pale. Nikasimama, lakini nina uchungu moyoni, kwa nini waimbe wawili? Yani sasa Mungu akanitafakarisha. Mimi mbona sina miguu jamani? Wazima. Paka nilivomaliza nikawaambia jamani, tumikieni Mungu maadamu mna nguvu. Kwa sababu upo wakati ambao hutaweza. Nikamwambia mimi hapa sasa hivi natamani kusimama kuimba kuruka kama mnavyoruka, lakini siwezi. Huu wakati Mungu amewapa msiuchezee. Yapo majira ambayo utapewa, usiachezee. Tumia majira uliopewa na Mungu vizuri. Simamia nafasi yako. Mwamini Mungu. Tumika maadamu Mungu amekupa nafasi. Nikawaambia. Tena nikisikia uchungu moyoni, maana nikijiangalia siwezi. Wiki iliyofuata nikasema mimi sitakwenda kuimba. Kwa sababu siwezi kuimba wala kucheza. Na wazo hilo limenijia nikiwa hapo MSM napanda. Tulikuwa nakuja na gari sasa kipindi hicho. Hapo nikiwa MSM tunakunja kona kuja hivi. Niliambiwa neno moja tu na Mungu. Likanipa nguvu nikaja kuimba tena. Mungu aliniambia kuimba ni zaidi ya kucheza. Mungu aliniambia kuimba ni zaidi ya kucheza. Nikasema hapa Mungu, ina maana sina namna ya kusema. Umeshasema wewe.
Kuimba ni zaidi ya kucheza. Kwa hiyo hata nikisimama, nikaimba, nikapaza sauti yangu, watu watasikia, watu wataelewa neno lako, watafunguliwa, watu watapokea uponyaji. Yamkini saa nyingine wataniona tu mimi, lakini Mungu atawatendea kitu. Nikamshukuru Mungu katika hilo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkuu na anadhihirika katika uweza na nguvu zake. Haleluya. Unapokuwa na utukufu wa Mungu, unaaminiwa na kuheshimiwa. Haleluya. Niwaulize tu swali dogo. Baba yetu, bishop wetu, anaheshimiwa, aheshimiwe? Kwa nini? Ana utukufu wa nini? Utukufu wa Mungu ukiwepo ndani ya mtu, hahitaji umwambie mtu mimi nina utukufu wa Mungu. Kina Shadraki hawakumwambia Nebukadreza sisi tuna utukufu wa nini? Ila waliona matendo. Waliona vitu vile ambavyo Mungu alitenda. Kwanza, ndoto ambayo wachawi aliowazoea kuwatumia, wamemwambia hii ni ngumu, akatafasiriwa. Pamoja na hayo akatia roho ngumu, akatengeneza sanamu yake iabudiwe. Watu wakasimamia misimamo yao, hatuabudu miungu wengine. Wangapi hapa tunaweza kusimamia misimamo yetu kwamba hatuabudu miungu wengine? Tunazunguka tu kwenye makanisa. Yaani leo ninatafuta, naenda kanisa hili, naenda kanisa hili, na kila unakoenda unatoa sadaka na unafanya nini? Yaani ujue sadaka ni muunganiko. Unajua kwamba unapotoa sadaka unafanya maagano. Unajiungamanisha na ile madhabahu uliyoitolea sadaka. Mnafahamu hilo? Usipende kutoa sadaka kila madhabahu unayoiendea. Na usipende kubandikwa mkono na kila mtumishi unayemuona mbele zako. Mtumishi sio madhabahu yako ndo unamwamini kuliko mchungaji wako aliyewekwa na Mungu mbele zako. Tunashindwa kusimama kwenye nafasi kwamba mimi ni mshirika wa Gilgal, nisimamie Gilgal, nisimamie imani ya Gilgal, misingi ya Gilgal. Tunashindwa. Ila tukienda sehemu fulani, ndiyo baba, sema baba, sadaka hii hapa. Wakati kwa mchungaji wako hata sukari nusu kilo hujapeleka. Haleluya. Tutauona lini ukuu wa Mungu? Asiye wajali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sio mimi niliyesema. Biblia inasema. Wa nyumbani kwako ni nani? Kama bishop wako anahangaika, kama mchungaji wako anahangaika, unaenda kutoa sadaka kwenye madhabahu nyingine tofauti ambayo hata ujui historia ya Mungu wake. Mungu hajakufunulia. Sisi watu wa Mungu, Mungu anatufunulia. Mungu anakufunulia kwamba Mungu ni wa aina gani. Hata kusali hapa, unasali kwa sababu Mungu amekuweka. Sasa kama Mungu amekuweka hapa, itakuwaje amekuweka hapa? Alafu unaenda na hapa, unaenda na Mungu amekuweka sehemu ngapi? Mungu wetu ni wa utaratibu. Wala Mungu wetu hakurupuki. Anafanya ili ajitwalie utukufu. Unapokaa kwa mtumishi mmoja, unapokaa na kumuelewa na kupokea mafundisho yake na kumsikiliza, baraka zako zinajengwa kwa huyo mtumishi wako. Huyo mtumishi aliyepo mbele zako ndiye anayeweza kubeba dhamana. Tunasoma tu habari ya makuhani kwamba Musa alikuwa kuhani, lakini alikuwa ni kuhani wa kundi fulani. Ulikuwa unaona kundi jingine linaenda kumfuata Musa? Anaenda na watu wake. Kwa nini sisi tunahangaika? Wewe ni wa Bishop Sentozi, kesho umeenda sijui kwa Paulo, sijui umeenda kwa nani? Mungu atusaidie. Tutambue. Tuone ukuu wa Mungu. Madhabahu yetu ni nzuri. Mungu wetu anaonekana. Ni Mungu anayejibu. Wangapi tumeomba hatujajibiwa hapa? Tunaomba Mungu anatujibu.
tunaona na tunasimama kushuhudia kila siku. Haleluya. Mungu wetu ni wa uwezo. Mungu wetu habadilishwi na kitu chochote. Haleluya. Unapokuwa na utumishi wa Mungu, Mungu anakupa heshima, lakini unaaminiwa. Na ili uwe na utukufu wa Mungu, lazima uwe karibu na Mungu. Ili uwe na utukufu wa Mungu, lazima uwe karibu na vitu gani vinatuweka kuwa karibu na Mungu? Ibada. Ibada ni hatuji. Ibada inatuweka karibu na Mungu. Haleluya. Hatuji. Tukionekana mara moja kwa mwezi, katikati ya wiki, Jumapili kwa Jumapili, na zingine tunaangalia leo bishop hayupo. Yaani leo bishop hayupo, leo anaweza kuhubiri Pastor Shed au Pastor Jose, siendi. Uongo kweli? Lakini kanuni ya Mungu haisemi hivyo. Ili uwe na utukufu wa Mungu, lazima uwe karibu na Mungu kwa kuomba na kuwa safi na kujitakasa wakati wote. Tusome Isaya sura ya 1 mstari wa 18. Kaji, naomba unisome. Isaya sura ya 1 mstari wa 18. Ili nimalizie, naona muda umeenda. Haleluya. Mungu anataka tusemezane. Kwamba ili uwe karibu na Mungu, lakini uwe na utukufu wa Mungu, lazima usemezane na nani? Na Mungu. Anapoongelea tusemezane, manake uende kuomba lakini na kujitakasa. Si ameongelea habari ya kujitakasa hapo, kwamba atakusafisha. Kwa hiyo ili uwe karibu na Mungu, lazima uwe safi, lakini uwe mtu wa kuomba, mtu wa maombi. Haleluya. Lakini tuwe watu wa kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Kusikiliza na kutii sauti. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, mkinipenda mtazishika amri. Haleluya. Naomba nimalizie tu kidogo. Nilikuwa nimesema kwamba utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu katika ukamilifu wake. Na tukasema ukamilifu wa Mungu ni uungu wake, uweza wake, mamlaka yake na utendaji kazi wake. Lakini tukisema habari ya uungu wake, yani tunaweza tukasemea Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kudhihirisha uungu wao. Walidhihirisha uungu wao katika uumbaji. Anapokuwepo ndani yako, vyote vinavyohitajika vinatengenezwa, vinashughulikiwa na vinafanywa upya. Haleluya. Lakini tunapata ukombozi. Tunapata kukingwa na hila za adui. Si tumeona kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Damu ya Yesu inakuwepo pale. Nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Tunafahamu nguvu na mamlaka ya jina la Yesu iliyotoweka, iliyokuwepo katikati yetu. Yesu aliyoitoa, aliyoiacha juu yetu. Nguvu ile iliyokuwepo inakuwepo katikati yetu. Katika tunapokuwa katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Lakini tunapokuwa katika utukufu au ukamilifu wa Mungu, tunapata usaidizi wa kimungu. Tunapata usaidizi wa kimungu. Maana yake kuna wakati Roho Mtakatifu atatusaidia kuomba mahali tunaposhindwa. Biblia inasema kadhalika Roho naye utusaidia
kuomba. Nimesahau kidogo, lakini kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, utusaidie kuomba kwa kuugua kusiko tamkika. Kwa hiyo ujitathmini, lakini umwambie Mungu, Baba yangu, naomba tusimame. Haleluya. Mwambie Mungu, nakuhitaji. Naomba ukaonekane, uungu wako ukaonekane kwangu. Yaani ukamilifu wako Mungu, nikauone ndani mwangu. Uweza wako, vile ulivyokuwa ukiweza kufufua wafu, ulivyokuwa ukiweza kuwaponya viwete, ile nguvu iliyoenda kumponya yule mtu aliyekuwa akiachwa kwenye birika, ikawe ndani mwangu. Nguvu ya maombi Yesu uliokuwa nayo, ulioweza kuhimili hata majaribu mazito, naomba unisaidie niwe nayo. Tuite tu Mungu, bado yuko hai, bado ni yule yule hasiyebadilika, bado ni yule yule anayetenda hata sasa, bado ni yule yule aliyekuponya juzi na sasa uko kanisani, bado ni yule yule aliyekupatia hicho kipawa ulicho nacho, bado ni yule yule aliyekupatia biashara uliyo nayo. Mwite Mungu, anasikia. Rima sakarabofika. Baba mtakatifu, wewe Mungu wetu, ketie mahali pa juu.